asante. Sifa na shukurani ni zako, kwa utukufu ni wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Kutoka mahali hapa Jehova, natangaza ya kwamba Athi River imekombolewa, Sabaki imekombolewa, Kitengela imekombolewa, Mlolongo imekombolewa, Nairobi imekombolewa, Kenya imekombolewa, Somalia imekombolewa, Uganda imekombolewa, TZ imekombolewa, Kongo imekombolewa, Afrika imekombolewa, Amerika imekombolewa, Asia imekombolewa. Kwa nguvu zako tu wana wako wamekombolewa. Watanena wema Jehova, ushuhuda watapeana, sifa na heshima zitakuwa zako, utukufu utakuwa wako, katika jina la Yesu Kristo. Kwa uwepo na mamlaka yako Bwana, nasema ni asante tu, katika jina la Yesu Kristo uliye mkombozi mwema, tunasema ni asante tu. Asante jioni ya leo Mfalme, ambatana na kila mmoja wetu katika sifa zetu na maabudu. Bwana ukaambatane nasi kwa kuvunjika mbele zako. Bwana ukaambatane nasi kwa kukulilia Jehova. Ukaambatane nasi kwa kazi zetu Jehova. Ukaambatane nasi kwa biashara zetu Mfalme. Ukaambatane nasi kwa masomo yetu Mfalme. Ukaambatane nasi tunapolita jina lako, ni kwa sababu tunaamini wewe ni kimbilio na tegemeo katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo. Mfalme na Bwana, katika nguvu zako naamini ya kwamba Mfalme tutaona ukitenda kwa utukufu wako Bwana. Tunakupenda jioni ya leo, tunalitukuza jina lako, tunakuheshimu ya Mfalme na Bwana. Tufundishe jinsi ya kuja mbele zako, tufundishe jinsi unataka tukakuabudu, tufundishe jinsi unataka tukasongee mbele zako, tufundishe jinsi ya kutoka kwako Mfalme na Bwana, tufundishe jinsi ya kukutolea Mfalme, tufundishe jinsi ya kukutumikia Bwana, tufundishe jinsi ya kuvunjika mbele zako, katika jina la Yesu Kristo. Najua ulitumba kwa kusudi, na kwa kusudi hilo Mfalme na Bwana umetupa pumzi jioni ya leo. Hivyo tuko na sababu kila mmoja wetu kuja mbele zako na kusema asante. Mfalme na Bwana, ibada hii ni yako, tawala kutoka mwanzo mpaka tamati Jehova. Wacha wingu lako Bwana likatande juu ya kila mmoja wetu. Tunapokusifu Bwana, ikawe sifa ni zako. Tunapokuabudu Jehova, abudu ikawe ni zako Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Jina lako Bwana lipate kuinuliwa, kwa jina lako Yesu, kwa jina lako Yesu, kwa jina lako Yesu. Bwana, katika hili jengo kuna vyombo ambazo umetubariki nazo, naziweka wakfu mikononi mwako Bwana. Wacha zikatumike kama vile ambavyo ulikusudia, kuleta utukufu wa jina lako Jehova. Wacheza vyombo Bwana na Mungu, na waweka mikononi mwako. Wahuduma wako Jehova na Mfalme, waipaji Jehova, na waweka mikononi mwako. Mahitaji yao unayajua, tena unayaelewa kwa kina Bwana, na waweka mikononi mwako. Kila mmoja wetu Mfalme ni chombo chako Bwana, kwa ajili ya kazi ya ufalme. Wacha ukatutumie jinsi
utokavyo. Sifa heshima ni zako milele na milele. Na ni katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana tena mkombozi, tunaomba kila mmoja akisema amen. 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 Karibu Bwana, sifa na maabudu. Mungu atumie kwa njia tofauti. Thank you Jesus. Hallelujah. Thank you Jesus. Basi unaweza simama kwa miguu yako, na kama utaweza tu just fanya step moja mbele kwa viti ambavyo viko mbele tafadhali. Yes, hallelujah. Thank you Jesus. You are worthy Jesus. You are worthy Jesus. Kwa dakika moja fungua kinywa chako, tunakumwambia Bwana ni asante. Asante kwa siku huu wa leo. Asante Bwana kwa ibada hii ambayo utanitembelea tena Bwana. Abudu Mungu, tufungua kinywa chako, tunakumwabudu, mwambie maneno matamu. Mwambie Bwana, ikiwa ninaishi ni kwa sababu wewe ulitaka. Ikiwa naweza kutembea bila shida yoyote ni kwa sababu wewe unataka. Ikiwa naweza kuzungumza bila shida ni kwa sababu wewe unataka. Nikikosa maneno ya kukuambia Bwana, nitakuwa nimekosea. Pokea sifa, pokea heshima kutoka ndani ya mioyo. Pokea sifa, pokea utukufu kutoka ndani ya moyo wangu. Bwana, nakuinulia Bwana mikono yangu, alama ya kukuinua na kuabudu Bwana. Hakuna aliye kama wewe Bwana. Bwana wangu inuliwa siku zote. Thank you Jesus. I have no other God but you. I have no other God but you. You have done what no man has done. You will do what no man can do. Say, I have no other God. I have no other God but you. I have no other God. I have no other God but you. You can raise up your voice and say, I have no other God. I have no other but you, Lord. But you. Oh, I have no other God. I have no other God. Other God. Oh, I have no other God. Other God. But you, Lord. Oh, I have no other God. But you. But you. Say you have done. You have done what no man has done. You will do. You will do what no man can do. Say you have done. You have done. You've done what no man has done. Oh, you will do it all. You will do. Hallelujah. What no man. Tell him you have done what no man has done. You have done. You have done what no man has done. Lord, you will do. You will do, Lord. Yeah. Whoa. God Almighty, you have done. You have done. Hallelujah. In my life, you will do, God. You will
nafsi yangu ikuhimidi kila saa. Moyo wangu na ukuinue kila wakati. Yes. Nafsi yangu ikuhimidi kila saa. Moyo wangu Bwana, moyo wangu na ukuinue kila wakati. Nafsi yangu ikuhimidi kila saa. Ake moyo wangu, moyo wangu. Somebody worship him from the depths of the heart. Oh, nafsi yangu ikuhimidi kila saa. Nafsi yangu ikuhimidi kila saa. Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wako inua Yesu. Hallelujah. Umwinue kila wakati, anastahili sifa zetu. Heshima, mamlaka, uweza na nguvu anastahili Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu na ukuinue kila wakati. nafsi yangu, Nafsi yangu ikuhimidi Bwana. kila saa. Sitachoka kusema moyo wangu, Moyo wangu na ukuinue kila wakati. nafsi yangu. Nafsi yangu ikuhimidi kila saa. Somebody worship the Lord with from the deepest of your heart. Tell him, Lord, you are worthy. There is no one like you. Moyo wangu nakuinua, nafsi yangu inakuhimidi, kwa sababu unastahili Bwana, kwa sababu unatosha Yesu, kwa sababu unaenea wewe. Hakuna aliyekuja kwako Bwana akapata haya. Hakuna aliyedwell in your presence akapata haya. Bwana, ni wewe tu ndio unaweza kutoa mtu mavumbini na kumketisha na wafalme. Wewe peke yako ndio unaweza kufanya mtu apate kujua kesho yake. Bwana, ni nani anayelinganishwa na wewe? Ni nani anayefananishwa na wewe? Ni nani anayekuwa kama wewe Bwana? Unatufanya kila siku kuvuka mitego za adui. Watuvusha kila siku mitego za adui. Twakuinua Bwana, twakuinua Mungu, twakuinua Bwana. Roho wako mwenyewe amenifanya jinsi nilivyo. Pumzi yako uhai wangu, Yes, Lord. Yes, Lord. umefufua mifupa mikavu. Uhai umenipa Baba yangu, umetuliza dhoruba wakati wa mawimbi. Yes, Lord. Moyo wangu na ukuinue kila wakati. Nafsi yangu ikuhimidi kila saa. Sema moyo wangu, Moyo wangu na ukuinue kila wakati. Nafsi yangu ikuhimidi kila saa. moyo wangu, moyo wangu, Moyo wangu na ukuinue kila wakati. Nafsi yangu ikuhimidi kila saa. sema tena moyo wangu, Moyo wangu na ukuinue kila wakati. Nafsi yangu ikuhimidi kila saa. let it rain, Oh, Jesus. let it rain. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
faith. Open the floodgates of heaven. Just put your hand together like this. Let it rain. Yes, clap your hands, like your hand as you sing, let it rain. Let it rain. Hallelujah. Open the floodgates of heaven. Let it rain. Let it rain. Somebody clap your hands, just join together for Jesus. Just celebrate him wherever you are. Your hands together. Yes, your hands together. Hallelujah. Your hands together. Oh, the other God, they are the works of man, but you are the Most High God. There is none like you. Confess it. All the other God. Oh, the other God. Yes, I want to hear you. They are the ones of man. You are the Most High God. You are the Most High God. There is none like you. There is none like What's more? you. All the other God. Oh, the other God. Oh, you are the Most High God. I believe you can still sing more than this. What's more? Say, oh, the other God. They are the works of man, but you are the Most High God. Hallelujah. There is none like you, Lord. Say, oh, the other God. Oh, the other God. They are the ones of man. Oh, you are the Most High God. There is none like you. There is none like you. Hallelujah.
mercy forever. Hallelujah. I say your goodness and mercy forever. Hallelujah. Hallelujah. Oh, your goodness and mercy forever. Hallelujah. Say hallelujah better. Your goodness and mercy forever. Hallelujah. Hallelujah. Your goodness and mercy forever. Hallelujah. Oh, Jehovah. The Most High. Jehovah. The Most High. You are the most high. The Most High. You are the most high. The Most High. Oh, Jehovah. The Most High. Jehovah. The Most High. You are the most high. The Most High. You are the most high. The Most I say, Yesu ni wangu wa uzima wa milele. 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 Yesu ni Mchezee na maringo wangu wa hao. uzima wa milele. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Yesu ni wangu Maringo wa kiasi uzima na- wa milele. Oh, Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Oh, Yesu ni wako wa uzima wa milele. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Oh, Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Ale Yesu uzima wa milele. Wa milele. Ayaya, Yesu uzima. Yesu wa milele. Yesu uzima. Yesu wa milele. Yesu wa uzima. Wa uzima. Yesu wangu wa uzima. Yesu wa uzima. Yesu wangu wa uzima. Wa uzima. Bwana Yesu wa uzima. Wa uzima. Oh, Yesu ni wangu wa uzima wa milele. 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 Ananipenda wa uzima wa milele. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Yesu ananijali wa uzima wa milele. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Yeye ananipenda wa uzima wa milele. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Oh, Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Yesu uzima Milele. wa uzima. Milele. Yesu wa uzima. Yesu wa milele. Yesu wa uzima. Milele. Yesu wa milele. Yeye wa
Mungu ni mwema, ni mwema. Wewe ndio unajua mahali alikutoa, ndio kwa maana utasema yeye ni mwema. Mungu ni mwema, ni mwema. Mungu ni mwema kwa maisha yangu, ni mwema. Mungu ni mwema, ni mwema. Mungu ni mwema kwa huduma yangu, ni mwema. Mungu ni mwema, ni mwema. Anafanyaka mambo yananishangaza be, ni mwema. Mungu ni mwema, ni mwema. Mungu ni mwema, Mungu ni mwema, ni mwema. Mungu ni mwema, ni mwema. Mungu ni mwema, Mungu ni mwema, ni mwema. Mungu ni mwema. Sana ni mwema. Bwana ni mwema. Sana ni mwema. Yesu ni mwema. Sana ni mwema. Bwana ni mwema. Sana ni mwema. Yesu ni mwema. Sana ni mwema. Bwana ni mwema. Sana Tucheze labda. Twende mbele. Mbele. Okay. Yes, yes, like that. Go. Hey. Give God the best of your dance. Go. Go. Oh, Mungu ni mwema. sana ni mwema. Yesu ni mwema. Sana ni mwema. Wacha nimuabudu mimi. Sana ni mwema. Wacha nimuinue mimi. Sana ni mwema. Yesu wangu ni mwema. Sana ni mwema. Bwana ni mwema. Sana ni mwema. Bwana ni mwema. Sana ni mwema. Bwana ni mwema. Sana ni mwema. Yesu ni mwema. Sana ni mwema. Bwana ni mwema. Sana ni mwema. Yesu ni mwema. Sana ni mwema. Oh, Bwana ni mwema. Sana ni mwema. Yesu wangu ni mwema. Sana ni mwema. Bwana ni mwema. Sana ni mwema. Kwa maisha yako amekutoa mbali, kakuokoa wewe. Yeye ni mwema kwa ulinzi wake. Bwana ni mwema. Sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu. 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 Na utukufu ni zako ewe Mungu wangu. Sifa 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 na utukufu Zavuma, zavuma, sifa zako
must run, there of victory to be won. Give me power every hour to be true. There is a race I must run, there of victory to be won. Give me power every hour to be true. There is a race I must run, there of victory to be won. Give me power every hour to there is a race I must run, there of victory to be won. Give me power every hour. Oh, there is a race I must run, there of victory to be won. Give me power every hour to be. Somebody go, miss. There is a race. Yeah. I must run, there of victory to be won. Give me power every hour. There is a race we must run, there of victory to be won. Give me power every hour to be true. There is a race we must run, there of victory to be won. Give me power every hour to be true. There is a race I must run, there of victory to be won. Give me power every hour to be true. Say there is a race I must run, there of victory to be won. Give me power every hour to be true. Somebody just run slowly, run slowly. Wherever you are, run. There is a race, run. Go. Yes, sir. Bado sijakuona. Make the move, run. Hallelujah. It's a prophetic move. Run. There is a race. Go. Victory to be won. Yeah. Na. Go. Yeah. Jesus Christ, Jehovah, Jesus Christ, Messiah, Jesus Christ, the healer, Jesus Christ, Messiah, Jesus Christ, Jehovah, Jesus Christ, Jehovah, Jesus Christ, the keeper, Jesus Christ, provider. Oh, there is a race I must run.
na tumshangilie Bwana. Hallelujah. Thank you Jehovah. Thank you Jehovah. Hallelujah. Asante Jehovah. Asante kwa wema wako. Indeed there is a race that we must run. May you give us power, may you give us strength, that we may win this race, O King of Glory. Father, thank you because you are empowering each and every one of us. Thank you because you are enabling each one of us. Thank you because you are giving strength to each and every one of us. Thank you because you are going to secure victory for each and every one of us. Thank you because you are going to give testimony for each and every one of us. Thank you because you are going to make it happen in our life. And we are going to see it happen, dear Lord. Thank you. We honor you this evening. We honor your mighty name. We glorify you, King of Glory. We adore you from this altar. We magnify you, King of Glory. Indeed, you are good upon our life. Nataka kila mmoja wetu avunjike tu mbele za Bwana. I believe for sure hauwezi kosa kitu ambacho unaweza kuambia Bwana jioni ya leo. Katika uwepo wake hauwezi ukakosa maneno mazuri ambayo unaweza kumwambia kama mwokozi wako. Hauwezi ukakosa jambo la kumwambia ukiangalia umbali ambao amekutoa. Huwezi ukakosa jambo la kumwambia ukiona vile ambavyo ametenda katika maisha yako. Huwezi ukakosa jambo la kuambia Mwokozi ukiangalia yale ambayo amekuokoa kutoka kwayo. Huwezi ukakosa jambo la kuambia Bwana ukiangalia vile ambavyo amekuwa mwaminifu katika maisha yako. Bwana, tunakushukuru tu. Tunapungukiwa na maneno Bwana. Kwa uchache wa hekima na busara yetu tunashindwa tuseme nini Mfalme, kwa sababu yale ambayo umetenda Jehova ni zaidi ya matendo yetu Bwana ambayo tunaweza kuwa tumetenda kwako Jehova. Yale ambayo umetenda kwetu Mfalme ni zaidi ya matarajio yetu Bwana. Yale ambayo umetenda katika maisha yetu yanapita fahamu za wanadamu. Yale ambayo umetenda katika maisha yetu Jehova ni kweli, hakika yanashangaza. Bwana, jioni ya leo Mfalme, tunakuja tu mbele zako tukivunjika Mfalme, tukisema tu ni asante katika jina la Yesu Kristo. Angalia Mfalme na Bwana, wakati ambapo tulikuwa hatuna cha kuangalia wala wa kuambia Bwana, ulikuwepo kwa ajili yetu Jehova. Wakati ambapo tulikuwa tumezama Jehova, ni wewe ambao ulituokoa. Wakati ambapo Mfalme na Bwana giza lilitanda mbele ya macho yetu Bwana, ulitengeneza njia pasipo na njia. Bwana, uliangaza mwanga Mfalme katika jina la Yesu Kristo. Mfalme na Bwana, angalia wakati ambapo maadui waliinuka kinyume nasi Bwana, ulipigana kwa ajili yetu na ukatupa ushindi. Jehova, tunaweza kosa mengi ya kusema, lakini hayo Mfalme na Bwana inatubidi tuje mbele zako na tuseme ni asante tu. Mfalme na Bwana, angalia umetupa amani katika mioyo yetu Mfalme, tunakushukuru tena tunashangilia tukisema wewe ni mwema, mtakatifu na Bwana. Wakati shetani alitazamia kutumeza wazima, angalia ulituokoa. Tunakushukuru tu Mfalme na Bwana. Wakati Jehova shetani aliweka mitego katika njia zetu, wewe ulinasua Mfalme na tukapita wazima. Tunakushukuru tu Jehova katika jina la Yesu Kristo mtakatifu na Bwana. Walipokuwa wanaulizana kwani Mungu wetu yuko wapi, uliinuka Jehova na ukawashangaza Bwana. Tunasema tu ni asante katika jina la Yesu Kristo. Mfalme mwema, wewe Bwana wetu unasema kwamba Jehova utafanya njia pasipo na njia. Wakati Mfalme na Bwana wanaona hakuna matumaini, Bwana unajenga matumaini katika maisha yetu na unajionyesha kwa
wa Mungu, unadhihirisha uweza wako. Tunakushukuru jioni ya leo. Tunasema ni asante. Mikono yetu iko juu Bwana, tukushangilie kwa sifa, tukisema unatosha, tena unatosha, tena unatosha. Kwa jina la Yesu Kristo, mkombozi wetu mfalme, tunakushukuru kwa sifa na shangwe za kiajabu. Umekuwa pamoja nasi tangu tulipoanza Jehova. Tumeona ukiwa pamoja nasi mpaka wakati huu, mpaka tamati Jehova. Naamini utakuwa pamoja nasi. Uwepo wako Bwana na utatu ukamilifu wa mbingu, Jehova, wacha ukaongoze kipindi ambacho kimebaki cha ibada. Mfalme mwema, tawala na utamalaki katika hekalu lako na kusanyiko la wateule. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba kwa imani. Amen, amen, amen. Hima ningetaka kumkaribisha baba yetu aje anene nasi kama vile mbingu itamwagiza. Karibu sana. Nashukuru. Hallelujah. Hallelujah. You carry me when some carry their God. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. You feed me, Lord, Thank you, Lord. when some feed their God. You fight for me when some fight for their God. Jesus, you know they use me play. Oh. Na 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 na. Jesus, you know they use me play. Oh. You carry me, you carry me when some carry their God. You feed me, Lord, when some feed their God. You fight for me, you fight for me, when some fight for their God. Jesus, Jesus, you know they use me play. Oh. Na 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 na. Jesus, you know they use me play. You are a miracle working God. Your name is Yah. You are a miracle. You are a miracle working God. Your name is Yah. You are a miracle. Miracle working God. Your name is Yah. So your name is Yahweh. Your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yah. Your name is Yahweh. Yahweh. Your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yah. Yahweh. Second Kings. Second Kings. Chapter 5 and verse 3. Second Kings chapter 5 and verse 3. Pastor John Molly, read it.
Hallelujah. Yes. 2 Kings chapter 5 verse 3. Uh-huh. This is what God is saying to us. Oh, yes. Then she said to her mistress, Then she said to her mistress, if only my master were with the prophet who is in Samaria. wait there. Then she said to her mistress, if only my master would see, oh wow, with the prophet who is in Samaria. Go on, man of God. For he would heal him of his leprosy. For he will be curing him of his leprosy. Mine says, she said to her mistress, if only my master will see the prophet who is in Samaria. If only my master will see the prophet who is in Samaria, he would cure him of his leprosy. Go to 2 Kings chapter 6 and verse 3. 2 Kings chapter 6 verse 3. Then one said, please consent to go with your servant. And he answered, I will go. Can you start from verse 1? Chapter 6 verse 1. downward. Listen carefully. Go on. And the sons of the prophet says to Elisha, And the sons of the prophet said to Elisha, see now, now look at this. the place where we dwell with you is too small for us. Come on. The place where we dwell with you is too small. Listen and listen carefully. They were dwelling there before. But when a great man came, they realized that the place is now too small. I pray that with you, people will realize that wherever you are, they need to expand. Hallelujah. Expansion does not work in areas. Expansion works with people. When you meet with somebody who carries expansion, you smell it and you open your eyes, you need to expand. I declare after today, whatever you have been contending with, whatever you have been fighting with, and whatever has been making you small, after this service, expansion will come to you. Amen. People don't expand because they want to expand, but because somebody who carries greatness has joined them. I declare whatever you have been enjoying and they were small, after this service may your eyes open and may the spirit of expansion come upon you. Amen. Prophetic mantle brings expansion. So they said to him, look, master, the place where we are dwelling now with you is too small. So, Please, master, let us go to Jordan, let us go to Jordan and let every man take a beam from there. and let every man pick up something. What is your translation saying? Let every man pick what? Take a beam from there. Mine says, let us build the place, so master, kindly let us go to Jordan where each of us can get a pool. So that you may understand, you know that one is so deep. A pool from there. Go on, man of God. And let us make there a place where we shall dwell. And let us expand this place so that you may be comfortable. I declare after this service, you will come out of the place where you have been hiding for you to be comfortable. I said expansion is coming in the house in Jesus' name. Hallelujah. Every small thing will be expanded after this service in Jesus' name. Amen. So let us build a place where we can be able to sit. Now number 3. Oh, continue, man of God. So he answered, go. Then one said, please consent to go with your servants. And he answered, I will go. Continue. Verse 4. So he went with them, and when they came to the Jordan, they cut down trees. But as one was cutting down a tree, the iron axe head fell into the water, and he cried out and said, alas, master, for it was borrowed. So the man of God said, where did it fall?
And he showed him the place. So he cut off a stick and threw it there, and he made the iron float. Wait there, man of God. I declare time to tell you sorry is over. Amen. I say time to tell you sorry is over. Amen. I say time to tell you sorry is over. Amen. The man of God was told, kindly sir, we borrowed it. Instead of saying, oh, I'm sorry, he said, where did it fall? I declare today, the prophetic anointing in this house will not just come to counsel you, will give you a solution. Amen. I say will give you a solution. Amen. Man of God, can you kindly join me and jump from there where you are and go to verse 12? Chapter 6, verse 12. Yes. And one of his servants said, One of his servants said, none, my lord, none, my lord the king. O king. But Elisha the prophet, who is in Israel, tell the king of Israel the words that you speak in your bedroom. Wait there, wait there. One of them answered and said, none of us, my lord the king, said one of his officers. But Elisha, the prophet, who is in Israel, tell the king of Israel the very words you speak in your bedroom. Amen. Amen. Look at your neighbor, tell your neighbor, neighbor, you need a prophet. Look at your neighbor, tell your neighbor, neighbor, you need a prophet. Quietly you may sit down. The first scripture we have read. Hello? The first scripture we have read talks of a woman, a young girl, who was living with a certain man. The descriptions about that man were, number one, he was an honorable man. Number two, respectful. Number three, smart in what he was to do. And he was fearful. And also people were fearing him. The king had victories through him, and his name was Naaman. Biblia inasema vizuri ya kwamba Naamani alikuwa jemedari wa jeshi la mfalume wa Shami. Alikuwa moja, mtu mwenye kuheshimiwa; mbili, mtu mwenye kuogofya; tatu, mtu mwenye akili timamu; nne, mtu mwenye nguvu; na tano, mtu ambaye mkono wa Mungu ulikuwa juu yake, kwa sababu aliwasaidia Washami kupata ushindi mwingi. Maana yake, mkienda kupigana na Washami, mkijua ya kwamba Naamani ni mmoja wa wale ambao wanakuja kupanga vita, mjue mmeshindwa. Hello? Hello? Those who read on my Facebook this week, I wrote a statement and I said, a church on its knees is more powerful than an army on its feet. I want somebody to hear me clear. These people, wale watu wa Shami, walikuwa na silaha na kila kitu cha nguvu, lakini kilichowafanya kuwa na sifa kubwa ni kwamba jemadari wao alikuwa na uweza wa kushangaza. Na jemadari wao alikuwa na nguvu kuliko kila mtu. Maana yake, nchi haikujisifu kwa sababu walijua kwamba wana silaha, lakini walijisifu kwa sababu walijua kwamba wana mtu. Naomba Mungu ainue mtu ambaye utakayejisifia kwake, ambaye utakayejisifia kusema ya kwamba as long as Mungu amenipa huyo, moyo wangu kuna amani. Lakini kumbuka, tulisoma on Tuesday ya kwamba jua ina utukufu wake, na mwezi una utukufu wake, na nyota pia zinashindana katika utukufu. Maana yake, kwa mfalme wa Shami, utukufu wa jua aliokuwa nao ulikuwa unajificha ndani ya Naamani. Tuko pamoja? Katika nguvu zilizojulikana juu ya watu wa Shami, moja yao ni kwamba walijulikana kwa vita; pili, walijulikana
kwa kuchukua watumwa. Manake wakipigana na nyinyi ni sharti wachukue watumwa. Na Waisraeli walikuwa wanawaogopa kwa sababu vita iliyoisha ya mwisho walipiga Israeli na wakachukua watu kuwafanya watumwa. Na katika kufanya watu watumwa wakaanza kugawanya watumwa kila mtu kwa nyumba yake. Na kwa nyumba ya Naamani wakachukua msichana mmoja aliyetoka Samaria wakamuweka pale kwa nyumba yake. Na wakiwa katika hiyo maisha, msichana huyo akagundua kitu moja, ya kwamba bwana wake anaheshimika, bwana wake ana nguvu, bwana wake anakubalika, lakini kuna kitu anayoificha ndani ya nguo anazozivaa, pana vidonda vya ukoma. Hello? Listen and listen carefully. Hata kama watu wangelikuwa wana uwezo wa namna gani, kila mtu duniani anakuwa na yule ambaye anamhitaji. Hata kama mtu angelikuwa amefika viwango vya aina gani, mtoto wa Mungu, dunia hii siku utakosa yule ambaye unaweza kumhitaji. Jua ya kwamba uko kwa wrong world. In this world everyone needs someone. Naomba Mungu afungue macho yako uelewe ni nani unayemhitaji ili kwamba maisha yako yabadilike. Uelewe ni nani unafaa kukutana naye ili kwamba maisha yako yabadilike. Uelewe ni nani yule ambaye ako na viwango vya juu kuliko yako, yule ambaye nyota yake inang'aa kuliko yako. Naamani nyota yake ilikuwa imeng'aa sana shami, lakini alikuwa na ukoma. Na hiyo ukoma yake hakuwa na uwezo wa kudili nayo, hakuwa na uwezo wa kuishughulikia hata kwa njia moja ama ingine. Na shida kubwa iliyompata ni kwamba alikuwa anaenda vita akiwa na ukoma. Wakoma ukaa katika kampi ili kwamba wasiambukizie watu ukoma. Lakini Naamani yeye alikuwa anaenda vitani akiwa na ukoma, kwa sababu nguvu alizokuwa nazo hasingeliruhusu mfalme amweke kando. Mfalme alimuhitaji kwa ujuzi, lakini alikuwa na shida. Natangaza leo kwa jina la Yesu Kristo, shida unayoificha ikutanane na unabii kwa maisha yako kwa jina la Yesu. Kuna shida fulani ambao hautaki watu waione. Kuna shida fulani ambao kila siku una smile lakini moyo wako unalia. Kuna ukoma fulani ambao unajificha ndani ya familia yako, hata kama mnatoka mkipendeza, lakini ndani pana ukoma fulani. Haiwezi kuondoka kwa maisha yako kama Mungu hajainua ndani ya maisha yako nabii. Naomba leo painuke nabii kwa maisha yako ambaye atafukuzana na ukoma unayoificha. Sema nahitaji nabii. Mtu aseme nahitaji nabii. Kwa hivyo ukoma ulikuwa unajificha, na huo ukoma haungelitibiwa na madaktari. Ukoma ulikuwa unajificha, na huo ukoma haungelitibiwa na wajuzi. Ukoma ulikuwa unajificha, na huo ukoma haungelitibiwa na maaskari. Ninakutangazia mtoto wa Mungu, kuna mahali daktari wanahitajika kwa maisha yako, lakini kuna mahali unabii unahitajika kwa maisha yako. Mahali pale daktari walishindwa, natangaza unabii utende kitu pale. Mahali pale watu walikosa wenye ujuzi, natangaza unabii ufanye kitu pale. Mahali pale wenye akili walishindwa, natangaza unabii leo ukutane na wewe. Haleluya. Kwa hivyo kwa ujuzi wao walijua ya kwamba ndugu yetu ni mkoma, lakini tutaufunika tu. Ndivyo watu wengi wako hapa, wanajua kufunika machozi yao, wanajua kufunika shida zao, wanajua kufunika vidonda vyao, wanajua kufunika aibu yao. Lakini leo Bwana ananituma nikutangazie, hajakuja kufunika shida zako, amekuja kungoa shida zako. Hajakuja kufunika aibu yako, amekuja kungoa aibu yako. Hajakuja kukupea koti ya kufunika ukoma wako. Bwana ana mpango wa kungoa ukoma wako. Kama unanisikia sema haleluya. Kwa hivyo sikiza mtoto wa Mungu, wa kwanza kwa hii dunia kupretend ni wanadamu. Mwanadamu tu ndiye ataenda Facebook, anatia picha yake yeye na mke wake wakisema in paradise, na wanajua kama walipigana jana usiku. Hiyo vidonda ambavyo
tunajaribu kuviponea Facebook, tunajaribu kuviponea Twitter, tunajaribu kuviponea Pepperonity, tunajaribu kuviponea sijui ni kwa Skype ama wapi. Tunataka kuonyesha watu ya kwamba we are okay and we are not okay. Tonight I came to announce, let the power of the blood of Jesus Christ locate you in the prophetic arena and take away the pain that you have been hiding. Oh, no more pretending. Smile tu, we are okay. Na roho inaungua, we are okay. Na tunakufa. Look at another, from today, the prophetic will locate you. Tell your neighbor, the prophetic will locate you. One thing that I love with the prophetic is that the prophetic does not need your explanation. The prophetic can enter where you are not explaining, where you are not opening, where you are not saying, because the eyes of God can go deeper than where you can imagine. Look at another neighbor. No more hiding. It is time for healing. This is a month of permanent solution. We are not hiding anymore. We are bringing them out so that they may be located by the prophetic and be taken away. Anything that is not yours, that you have been hiding for many years, anything that is not yours, that you have been keeping for many years, after this service I declare and I decree, it will leave you and never to come back. That joblessness must leave you and never to come back. I say every pain that you have been hiding must come out. You know, many of us, we have developed a culture of living with things. Hii ugonjwa yangu, hii mgongo yangu, hii shida yangu, hii asma yangu, hii diabetes yangu, na hii cancer yangu. Na najuliza, oh my goodness, ulinunuaga how much? Hii yangu. After this day, anything that does not belong to you, I declare the prophetic power in this service will locate it and take it away. I say everything that has been hiding and they cannot find it, you only suffer it. You only know how it is painful when you go alone. I declare after this service, you will move free. If you believe, shout hallelujah. If you believe, shout hallelujah. After this service, every hidden pain will be taken away. I say every hidden pain will be taken away. The smile you have been faking, no more fake of smiles. We okay. I'm okay. And your heart is bleeding. I'm okay. Glory to Jesus. And your heart is bleeding. Many of the people who are watching us today, there are things you have been hiding. Just like Naaman. You are putting good suits. You are putting good smile. You are putting good clothes, but in your life things are rotten, things are tough. I came to announce to you, you don't need money to get peace. You need the prophetic. I say you need the prophetic. I say you need the prophetic. May the anointing, the prophetic anointing, locate you so that it may relocate you and place you where you are supposed to be. So this girl akaangalia, anajiuliza ni upele tu ama nini? Unajua kuna ingine sio ukoma, ni upele, lakini anaangalia hii ni upele nini? Anaona hii inakaa sio upele hii. Na msichana anaangalia, anajiuliza what is happening? Anaona mzee akiingia kwa nyumba ni kujikuna, akitoka nje anakaa sawa. Anaonekana sawa, anavaa suti, anafunga tai, anatokezea, anapeana order, anaambia watu wa army, saa, yeah. Akirudi kwa nyumba. Wengi wetu wako hivyo. Na unajiandaa tena uwe kwa hii service. Baada ya hii service, tukimaliza uende nyumbani, wewe na pilo yako muanze tena kulia. Natangaza hakuna tena machozi baada ya ibada hii. Natangaza pilo yako haitaona machozi yako tena baada ya ibada hii, kwa sababu kuna Mungu aonaye ndani siri zilizojificha. Hiyo ndiyo sababu ya Mungu kuinua nabii kwa taifa fulani.
Mungu akiinua nabii kwa kizazi, maana yake kuna vitu vilivyojificha ambavyo vinataka kutolewa, kwa sababu vitu vingine vinafaa kuguswa kwa nguvu na vinaondolewa bila wewe kutaka. Kuna vingine umevibembeleza kwa sababu unafikiria vikiondoka vitakuwa basi vimemalizika. Natangaza baada ya leo kuna unabii wa nguvu ambao utatembea hapa, utagusa vitu ambavyo vimejificha kwa miaka bila kujiweka hadharani. Halo. Naamani akipita nje watu wanaona Naamani ni mwanaume kabisa. Naamani akipita nje watu wanaona Naamani ni mtu wa maana kabisa. Halo. Halo. Hivyo ndivyo watu wengi, Wakristo wengi wako. Ukiwaona wanacheka, ukiwaona wanatembea, ukiwaona wanashiriki na wengine, ukiwaona wanaongea, unaona maneno yao yanakaa mazuri. Lakini ukiingia kiundani, unakuta mioyo yao imeshagaoza, maisha yao imeshagaoza, vitu wanavyovipitia ni vigumu kuliko vile wanaweza kuelezea. Kila siku hawana suluhisho ya kile ambacho wanakipitia, na wanajiulizaga kila siku, yuko wapi huyu Mungu tunayemsikia? Leo nimekuja kukutangazia, huu ni mwezi wa suluhisho ambao sio wa kawaida, ni suluhisho ya milele. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo, mbingu isikuponye vitu ambavyo vinaonekana kwa macho peke yake. Mbingu iguse vitu vinavyojificha ndani ya moyo wako. Mbingu iguse vitu ambavyo unavificha na hautaki watu wavijue. Vinavyowagonjesha watu mioyo sio vitu tunavyovijua. Vinavyowafanya wengine wanarukwa na akili sio vitu vinavyojulikana. Vinavyowafanya wengine wanafikia kugonjwa hata magonjwa mengine ambayo yaeleweki, magonjwa ya mioyo, magonjwa ya ulcers, magonjwa hata wengine kuparalyze ama nini, sio historia za zile ambazo tunajua. Ni historia ambazo wamezificha kwa sababu wanaogopa ni nani watakayevielezea. Lakini leo nimekuja kukutangazia unabii una nguvu wa kugundua yaliyojificha. Tutakapoomba hapa, maombi hii haitagusa yale ambayo umetuelezea. Maombi yatagusa yale ambayo umeyaficha na haujayaeleza. Mbingu ione yale ambayo haujataka kuyanena. Yale ndiyo mbingu isuluhishe leo. Naamani Biblia inasema msichana akapiga jicho akaona mzee anapita hivi, anaona mzee anateseka. Walio ndani ya nyumba yako, walio ndani ya maisha yako wanajua mateso ulio nayo. Wewe mwenyewe unajua zaidi ya yale ambayo watu wanajua. Lakini leo ninakuja kukutangazia kuna yule anayejua zaidi ya yale ambayo unayajua. Anaitwa Jehova. Na Biblia inasema hata yale utakayoyaongelea kwa chumba yako atayafunulia nabii wake, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba hakuna lile litakalotendeka Mungu asipolifunulia watumishi wake manabii. Naomba kwa jina la Yesu Kristo pawe na roho ya ufunuzi leo katika ibada hii. Mbingu ifunue siri ambazo zimeutesa maisha yako. Mbingu ifunue siri ambazo zimeumiza moyo wako. Mbingu ifunue siri ambazo umeogopa kuziongelea. Wengine watapona kupona milele. My sister, why are you not in a relationship? No. I just want to be like this. No. I'm okay. Kumbe dada ameshaumia moyo. Maisha yake yote ni ya disappointment. Na hataki kusema ya kwamba I've been disappointed until I've given up. Anakotaka tu kukuonyesha I'm okay. Nobody is okay until you confirm from their heart. Today I declare and I decree, the Lord will go deeper into your heart and take away every chain of disappointment that you have been undergoing. Take them away and heal you so that you may be real. Before the end of this month, everyone will walk free. I say everyone will walk free, because all of us we will be real. Hakuna mambo ya kuficha. Hakuna suti kufunika aibu. Tutatembea wazi tukiwa tumepona ya ukweli, kwa sababu huu ndio mwezi wa permanent solutions. So if you pray today, acha kuambia Mungu yale mambo ambayo unasikia tu unataka jirani zako wasikie. Some of the prayers are deep, but you have to pray them
into your spirit and tell God, let the prophetic anointing locate this issue that I cannot share with everybody. Let the prophetic anointing locate this problem that I cannot share with everybody. So the Bible says, msichana akaenda akamwambia mama yake, akamwambia, kwa sababu mzee alikuwa wa kuheshimika sana, akamwambia mjakazi wake, akamwambia, mama, I wish mzee angelienda kwetu. Maana yake hata kama mzee anaheshimika, kwetu kuna nyota iliyo na nguvu kuliko yake. I wish huyu mzee angelitoka hapa aende atafute nyota ambayo sio ya kawaida, kwa sababu heshima yake ni kufatana na ujuzi alio nao na nguvu alizo nazo. Lakini kwetu kuna nyota ambayo heshima yake ni kufatana na mamlaka isiyoonekana na isiyo ya kawaida. Sasa huyu angelitoka hapa aende akutane na nabii kwetu. Natangaza leo kwa jina la Yesu, kuna watu watashindwa katika ujuzi wao, watafutane na wewe kwa sababu unabii unaoubeba una nguvu wa kuwasaidia. I wish mzee angelienda kwetu akutane na nabii wa Mungu. Nani yule hapa ambaye iko na uweza wa kusimama na nguvu ya kutangaza ya kwamba I wish so and so angelienda jaribu Mungu wangu, kwa sababu huyo Mungu wangu anatendaga. I wish so and so angelijaribu Mungu wa BMI, kwa sababu pale Mungu hufanya. Hello. Msichana alikuwa na confidence, sio ndani ya Mungu peke yake, lakini pia ndani ya nabii. Haikuwa confidence ndani ya Mungu peke yake, lakini msichana pia alikuwa na confidence ndani ya nabii wake. How convincing are you when you are talking of your prophet? How real are you when you are talking of the prophet God has planted in your life? The girl was sure that if the prophet of God will see this one, something must happen. How I pray today, how I believe today, that your belief in the prophetic mantle will grow, so that you may start directing people to your God via your prophet, that God can answer your issue. Because I've seen someone else who had the similar problem and God answered him. Can you go and check with the man of God? There is no sin referring people. Hello? Hello? The girl referred somebody and said, I wish my master could go and see the prophet. Hello? A woman had a problem. She paralyzed. And the sister spoke to one of my friends. And as they were talking, my friend told her, I wish you can take your sister to my prophet. The Lord will solve your issue. The man who was talking is a man of God. But let me tell you, you may be a man of God, but you have another man of God. Hello? The day you will become a man of God who doesn't have another man of God, then you are no longer a man of God. Because every man of God has another man of God. If you hear me say here, the problem you have is that you are not submissive to any anointing. And somebody said, I have tried the grace of men and it has failed me, so I will remain with the grace of God. Who lied to you that all of us, we don't have the grace of God, but we don't operate in the same grace? Hello? The anointing we carry is different. So open your eyes, learn to refer what is not of your age. That girl knew God, but she realized, with things I can deal with, this one I cannot deal with it. There is another authority that is above me that can deal with this issue. She
realized that there are things that I can deal with, and there are things I cannot deal with. So she said, I wish he could go and see my prophet. Because if he goes and sees my prophet, this problem will end. And when the man of God was told, when this commander of the army, chief general commander, was told, he decided to go direct. But he went to the master, the king. He collected a letter so that he may go, like a visa, to go and announce to the other king that I'm not coming for war, because they knew wherever Naaman enters, there is a war. So he came with a letter to show, my coming is peaceful. And when Naaman arrived, the king was told that Naaman is here and he is requesting something. When they said, king said, bring him. Naaman said, I have come so that you may heal me. Listen and listen carefully. When the king was told that I have come so that you may heal me, Biblia inasema mfalme akararua mavazi. Mfalme akararua mavazi. Kwa nini? Kwa sababu uweza wake ni wa kuongoza nchi, lakini uweza wake hauwezi kuponya ukoma. Kuna vitu pesa haiwezi kukupea. Unahitaji unabii. Kuna vitu ambavyo uweza wa kwenu hauwezi kukupea. Unahitaji nguvu ambazo sio za kawaida. Natangaza leo kwa jina la Yesu, mahali ambapo madaktari na pesa hawakuweza, nguvu za unabii ulio hapa ziweze kwenu kwa jina la Yesu. Kuna vitu ambavyo hauwezi kuvitenda, vinahitaji unabii. Hello? Hello? God bless you. Hawa wasiponisifu atawainua wengine. Just be quiet. You will be powerful than me, son. So listen. A place where a king has been confused, who will stand? Mahali ambapo mfalme na nguvu zake za ufalme amechanganyikiwa. Mfalme akasema, si hii ni uchokozi. Hivi ndivyo watu wa Shami huwa wanakuja kutuchokoza, alafu wanatupiga. Sasa mimi ninajua hii ni vita tu wanatangaza. Mfalme akaanza kubabaika. Vile kuna watu wengi ambao umejaribu kuwaelezea kesi ya maisha yako na wakababaika kwa sababu hawana suluhisho. Umejaribu kuwaambia yale unayapitia na wakababaika. Ulifikiria kwa sababu wako na vyao watakusaidia, lakini vyao havikukusaidia. Leo ninakuletea suluhisho. Mahali watu uliowatarajia walishindwa, jaribu nabii, kwa sababu kama kuna nabii kwetu, maana yake kuna suluhisho kwetu. The problem you have is that if I ask you, who is your prophet? Yesterday I was preaching here. Yesterday, that was yesterday, yeah? Yes. Thursday in the prayer. Kwa maombi nilikuwa nafunza about the power of prayer of agreement. And I realized one thing, is that many of us, we have failed because we have agreed with many different categories of people until their agreement have turned into disagreement. You agree with this one. Ukienda River Road, uko na nabii. Ukienda sijui Catalon, uko na nabii. Ukirudia pale vile Ukitengela, uko na nabii. Ukishuka Changombe, nabii. Ukikuja Festrim Lolongo, nabii. Habari yako mwenye manabii. Umewajaana wote. Wote ni wako. Na ndio kwa maana, halo, ushaona mtu mwenye alikula yeye ya kuchemushwa akachanga na maziwa? Bila ampiga ka, alafu anajifanya sio yeye kwa matatu. Wengi wako hivyo kiroho. Wako wanatoa maarufu.
na anajifanya tu haleluya Bwana. Haleluya Bwana. Umeoza ndani. Unahitaji ino. Umenyeshwa tuma unabii. Kama uko hivi ni anti yako amekufanya hivyo. Kama uko hivyo ni kwa sababu ya yule mwenye anakaga nyuma yako ndio huwa anakufanya hivi mkiomba. Na maisha yanaharibika. Kuna vitu ambavyo ukitafuta manabii maana yake umechanganyikiwa. Unahitaji kuwa na nabii, sio manabii. Kama unanisikia sema amen. Kama unanisikia sema amen. Oh, there is a prophet in Nigeria who touches me a lot. Can I tell you something, child of God? I've seen people losing their stars by one touch. Just by the raise of a hand like this. They lose their stars. And I've seen people shining by one touch. So be careful whom you have made your prophet. Be careful. Ni nani umeruhusu anene kwa maisha yako. Kwa sababu kuna wale watakaonena na hakuna sauti nyingine itawaingia kwa maisha yako tena. Naomba leo kwa jina la Yesu, mbingu yainue maisha yako ikutane na unabii ya ukweli. Mfalme akakosa jibu, akasema ninakufa, akararua mavazi. Na mfalme akiwa katika kuchanganyikiwa, Biblia inasema nabii akatuma ujumbe. Elisha akatuma ujumbe kwenda mumwambie mfalme asichanganyikiwe, atume huyo mtu kwangu. Natangaza baada ya leo, mahali familia yako ilichanganyikiwa, utakapofika pale unawaambia, ninawaambia mnyamaze kwa sababu nyinyi nyote hamuna suluhisho, lakini ndani yangu nambeba Mungu wa suluhisho. Mahali pote mfalme ameshindwa, Elisha akasema mumwambie amtume wapi? Kwangu. Wakaenda wakamwambia mfalme. Elisha anasema usibabaike, chukua huyo mtu wako, tuma kwake. Mfalme akamwambia unataka kupona? Enda kwa nani? Listen, child of God. Listen carefully. Kuna vitu umevijaribu sana. Wengine mpaka mumefunga vitu vya waganga mkaweka. Unangojea siku vitaanza kufanya kazi. Unapoteza muda. Amuka ujue wapi mambo yanatendeka na wapi mambo hayatendeki. Amuka kuelewa wapi kuna gimmicks na comedy na wapi Mungu anafanya kazi. Naomba mbingu iamushe akili zako za kiroho. Nasema mbingu iamushe akili zako za kiroho. Nasema mbingu iamushe akili zako za kiroho. Ambia mfalme asijisumbue, amtume kwangu. Kwenu kuna mgonjwa, daktari wamejaribu kumtibu wameshindwa, lakini wewe saizi kenyoko nasema baba, kama ni mapenzi yako apumzike. Why did God make you a prophet in your family? Listen and listen carefully. A son or a daughter of a prophet is a prophet. A son or a daughter of a prophet is a prophet. When you enter your family, you carry a prophetic mantle in that family. When you speak in your family, you must be speaking as a prophet. Things which are not working by the power of doctors, things which are not working by the power of money, things which are not working by the connections you have, command them in your mantle. You are a son and a daughter of a prophet. You carry the anointing, prophetic anointing. So command things in your family, command things in your place of work, command things in your business, command things. Lift up your right hand and say, I will command things. Lift your right hand and say, I will command things. I am a prophet. I will command things. Kama wewe mwenyewe kuinua mkono kwa nainua hii, I will command things. I am a You are a prophet.
There are things you command, and when you speak to them, hello, hello, when you speak to them, they understand that you are not just using the anointing that is in you, but you are using a chain of the anointing. Let me show you something. My Bible says that when Goliath looked at David, he saw something. He saw something. Goliath saw David standing with a stick, but instead of seeing one stick, he saw sticks. Hello? Biblia inasema Goliath akamwambia, unanijia kwa fimbo na ama kwa rungu. Kwa nini alikuwa anamwambia kwa rungu? Ukisoma kwa Kiswahili nasema kwa fimbo. Ukisoma kwa Kiingereza nasema, why are you coming to me? Am I a dog for you to come to me with sticks? Kwa nini sticks? Kwa sababu unaposimama katika ukumbi wa unabii, ama unaposimama katika viatu vya unabii, hausimami na anointing yako peke yako. Unasimama na anointing yako, unasimama na anointing ya baba yako, na pia baba yako naye anabeba anointing ya baba yake. Kwa hivyo unasimama na fimbo ambazo sio moja. May the Lord open your eyes today. Whatever your family has been suffering with, may you be the solution in Jesus' name. I say, may you be the solution in Jesus' name. I say, may you be the solution in Jesus' name. Whatever your people have been suffering with, I say, may you be the solution. My work is to deal with your issues, but your work is to deal with your family's issues. Kazi yangu ni kuponda kinachokusumbua. Kazi yako ni kuponda kinachosumbua watu wako. Sema mimi ni nabii. Sema mimi ni nabii. Elisha akasema, mwambie mfalme hiyo haiko docket yake, hiyo haiko area yake. Anaweza kuwa mfalme lakini uponyaji hauko juu yake. Atume kwangu. I love it when we reach to a ground whereby the anointing will define itself. We reach to a place whereby the anointing will define itself. Reinhard Bonnke akawa anafanya mkutano mahali, na akiwa anafanya mkutano, wakaja kwa hiyo mkutano wa ndugu zetu fulani hapo, wakamletea Waislamu, wakamletea mtu ambaye anagonjwa hii kitu hapa mnaitaga nini? Nundu. Nundu. Na inakaa hivyo kabisa, nundu. Wakamletea mtu anagonjwa nundu. Wakamfikishia huyo mtu hapo, wakamwambia, mzee wewe umetusumbua hapo kwa nasema eti Mungu anakuaga, Mungu anakuaga. Ambia Mungu wako aponye huyu tuokoke. Halo? Reinhard Bonnke akawaambia hiyo tu? Mungu aponye huyu muokoke. Ambia Mungu aponye huyu tuokoke. Can I talk to somebody here? Mungu anapenda vitu kama hizo. So Reinhard Bonnke akamwambia, there is no problem. Akaguza mgongo ya huyo jamaa, nundu ikashuka ndani ya kifua, ikashuka ndani ya tumbo, akaguza kifua ikarudia. Mtu akasimama akanyooka mzima mbele ya macho yao, alafu akawaambia pigeni magoti. Can I talk to somebody? Kuna vitu ambavyo haiko docket ya wale, ni docket yako. Utakapoifanya watakubali Mungu wako. Kuna vitu umekuwa ukiintimidate watu, acha kuongea mdomo, fanya kitu waone unabii ndani yako, watakubali Mungu wako. Natangaza roho ya unabii isimame ndani yako. Vitu vyenyewe viliwashinda wengine, wewe uviweze. Kuna mahali watu wenu walishindwa. Natangaza wewe utakaponena hapo kutafanyika jambo, watakubali Mungu wako. Kuna mahali wengine waligonga mwamba, wewe utakapofika pale watakubali Mungu wako. Elisha akawaambia mtume huko, wakamtuma huko. Wakamwambia enda kwa Elisha, Elisha ndio anakuhitaji. Alipofika kwa Elisha,
akafikiria kwa sababu kwao anaheshimika, Elisha naye atakuja hapo amuleteletebu masalamu salamu. We, sikiza nikuibie siri, mtoto wa Mungu. Acha nikuambie kitu. Kuna mahali unaweza kuwa unaheshimika, lakini kuna mahali na wewe unafaa kuheshimu. Natangaza kuna watu ambao wanaogopwa huko nje, lakini watakapokutana na wewe wakukubali wewe. Ikiwa ninahubiri mahali, roho ya unabii kaja juu yangu, nikamwangalia kijana kwa macho, nikamwambia kabla hii wiki haijaisha Bwana anasema unapata kazi. Huyo kijana akasema amen. Ilikuwa Sunday, akaondoka akaenda akaingia kwa kanisa ya Sitam Valley Road. Kulikuwa na gig ya vijana, akiwa anakaa hapo, wakakaa pamoja na kijana mwingine hawajuani, alafu wakiwa wanaongea, Bwana alisema kabla hii wiki haijaisha unapata kazi. Wakiwa wanaongea, halafu mwenye anahubiri akasema angalia jirani yako mjuane majina, na halafu mwambie ABCD. Wakaanza kuongea, akaambia jirani yake. Walipokuwa wanaongea, jirani yake akamuuliza, by the way, what do you do? Imagine hiyo ni kwa ibada. What do you do? Akamwambia mimi nakuwa journalist lakini sina kazi. Akamwambia, hey, do you know radio station fulani? I have a connection there. Kindly, they are doing interview this week. Can I give you the number? Akamwambia yes, in the service. Akampea namba. Kijana akachukua, akapiga Monday asubuhi. Kupiga namba, wakamwambia kuja interview. Akajiandaa akaenda interview. Akafika interview, alipokaa kwa reception anangojea pale, hapo the director, the MD wa radio akakuja anataka kupita. Akaona tu kijana anakaa hapo, akamuuliza kijana, habari yako? Akamwambia mzuri. Akamuuliza jina yako nani? Akamwambia jina yake. Akamuuliza unatoka wapi? Akamwambia jina ya kanisa. Alipomwambia akamwambia, your pastor is my friend. Come here. Come we talk. And that was the interview. He entered the office of the MD. He came out with a letter of appointment, and that was the interview. I came to announce to somebody what has taken long in your life. Let the word of a prophetic power release you from where you are to where you are supposed to be. What has taken to a family many years to resolve, when you will pray tonight, your prophetic power will resolve problems. What has taken this country many years, when we will speak today as a prophetic voice, this country will heal again. I came to announce to somebody what has taken long in your life. Let the prophetic locate it. You joke around because you don't know the power you carry. The power you carry is not just any other power. There are things when you say them, they are sealed. I said they are sealed. I said they are sealed. No more moving from one area to another because they are witch doctors. You will be living in your area and every witch must run away because the prophetic on you is so heavier. When you pray at night, every area and every territorial spirit must bow and run away. Come on. Lift up your right hand and say, I'm a prophet. Lift up your right hand and say, I am a prophet. I carry a mantle. I carry a prophetic mantle. They brought the guy. Yeye na maheshima zake zote. Alipofika pale, Biblia inasema mfalme ameshindwa kule, amerarua mavazi mbele ya macho ya Naamani, lakini nabii hataki hata kumuona. Can I tell somebody something? Because you don't know the anointing you carry, that's why you keep on begging. Kindly, can you be my friend? John Mully, there are things that will bring themselves to you when you start realizing the power that is in you, when you start realizing the authority you carry, when you start realizing how anointed you are. Kindly, sana nilikuwa nataka tusema kama tuna mimi naweza pata neema ya kuguza kwa mkono wako. Kwa mkono wako wapi? Kuna watu ambao ulitaka uwaguze juzi. Upako unayoibeba itafanya wakubembeleze wakuguze. I've seen it many times in my life.
A guy I used to struggle every time. I just want to talk to. And even one day I went to him. I told him, sir, kindly, I have no shoes. Can you buy for me? Akanambia na hiyo unavaa. Nikamwambia hii ni rafiki yangu. Baba yake alikufa. Sasa akaacha kiatu kubwa kumuliko, so niko namsaidia kuivaa. Akanambia you are lucky. At least you have somebody who died. And years went. And one time they negotiated me because he was among the protocol team that was organizing for the meeting that I was going to attend on. Can I talk to somebody here? When you realize what you carry, people you have been looking for will start looking for you. So in the protocol team, he was chosen that he will be the one communicating with me. So he started calling me while I'm still in Nairobi. Hello, sir. When are you leaving? I said, cool down. I am in the airport. I'm coming. Kindly, sir, when you enter the plane, can you let me know? I said, don't worry. I will let you know. We left here. We went to Kigali when we landed. Yeah, before I even called, he called, kindly, sir. I was calling your number and your number was off, which means you are in the plane. Have you landed? I said, you can hear. I'm in Kigali. Kindly, sir, when you take another flight to Kamembe, let me know. I said, don't worry. Kindly, sir, the meeting is about to start, so I will be updating you on what is happening. I said, you are the one who used to look down at me. But when the anointing came upon me, the prophetic power brought you on me. I declare, people who have been looking down at you yesterday, after this service, let the prophetic anointing come upon you and catapult you to a next level where they will look for you. If you hear me, lift up your right hand and say, dear Lord, anoint me afresh. Hello? Elisha stood and he said, go and tell him. He wants healing. Ashuke huko kwa maji huko. Aende huko. Ajigaragaze huko. Ajiwekele huko kwa maji mara 7. Atapona. Hello? There is no hakuna appointment. Unajua wengine wenu. The problem you have is because you can even deny your friend an opportunity to say hi when you see people you think who are great. Hello? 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 I'll never forget a day. I was going to pray for somebody in Kitengela, and that person was sick. I gave them an appointment, and at that particular time when I was going to pray, I received a call from a certain friend who told me, we are here at your office with so and so, and that so and so was a big personality in the nation, and we are here, sir. We have just said we want to surprise you. I told them, I love your surprise, but there is a poor widow here in Kitengela who needs prayers, and I've promised her I'm praying for her. If you will wait for me, then I will find you there. Let me finish first what I'm doing. They were amazed. They were like, they thought I will just turn and start running. I told them, wait for me. I went, I spent 2 hours praying for that family, dealing with them, prophesying, speaking to their lives. Finishing, I came back. Nikifika nikawakutana wanakaa wananingoja. Nikajua, munaelewa ya kwamba hapa hakuna mambo ya vyeo. What brought you ndio nakufanya unakaa hapo. And they were so happy. Yes sir, yes sir, yes sir. I told them I was busy praying for somebody. When nilikuwa naombea, haana kitu lakini ni mtu. Can I talk to somebody? The day you will start treating people as souls, you will win. As a prophet, the day you will start treating people as souls, you will win. Wenjo na mani, wenjo jamadari washami, enda uingie kwa maji. Hakuna special treatment hapa aseme wewe ni jemadari, unapona, wengine Sikiza nikuibia siri.
Ingelikuwa hivyo kama Mungu atachomeaga wengine kwa oven. Kwa heshima basi nyinyi ni wakubwa muingie hapo kwa microwave, wengine ninyi mwende kwa makaa. I will continue on Sunday. Stand on your feet, we pray. Lift up your hands and say, Dear Lord, raise a prophet in my life. And every prophetic anointing, let it flow in my life. As I pray tonight, what has not heard from my family, from my doctors, from my finances, and from every corner of my life, the anointing which is prophetic will break the yokes of the enemy. Today, as my Father who is in heaven, anoint us today in this place. The prophetic power that I will live with here will change my life, will change my family. Open your mouth and start asking for a prophetic anointing upon you. Rabota dos kayanda, reprodesh kayababa, ragadojes kayandera, reprota dos kayanda, raiboshiska. Things which have defeated my people by the appearance of my anointing, they will bow. Things which have defeated my family by the appearance of this anointing, they will bow. Things which have defeated my friends by the appearance of this anointing, they will bow. I declare and I decree, as I put my hands together and I pray, as I make these declarations, things will bow before this anointing. Things will bow before this anointing. Things will bow before the anointing of God in my life. Every yoke of the enemy, by the power of the anointing upon my life, by the prophetic anointing upon my life, let the yoke be broken. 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 As I pray, as I pray, as I pray, every yoke in my life, every yoke in my family, every yoke in my place of work, every yoke in my business will be broken, is broken, is broken, is broken, is broken. Now it is done. Every yoke in your life is broken. I say every yoke in your life is broken. By the opening of your mouth, demons will tremble, devils will run away, sicknesses will disappear. I say sicknesses will disappear. By your raising of your hands, miracles will happen. Look at your hands, say, from today, by the raising of these hands, miracles will happen. For miracles follow the prophetic. I know I have been anointed as a prophet in my family, in my house, and for this generation. I celebrate you, my God, for your anointing. I celebrate you, my God, for your anointing. Yes, it is done. Yes, it is done.